Nawakaribisha kwa ibada ya asubuhi ya leo tena. Kwa wale ambao mnasikiliza, wale mnaoniona, mtakaotazama, ili tuweze kushirikiana pamoja katika neno la Mungu, neno la baraka, neno la neema, tuweze kupata rehema za Bwana asubuhi ya leo. Tuweze kusoma katika kitabu cha Hesabu mlango ni wa 19 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Tupate maombi kabla tujaendea neno la Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunafuraha kuwa nyumbani mwako. Tukijua ahadi yako haivunjiki milele. Wanapokutanika wale katika jina lako, uliahidi kuwa miongoni mwao. Tuamini uko miongoni mwetu asubuhi ya leo, kwa kila mmoja akiwa na furaha, akimsifu Mungu wake, akimwangalia Mungu wake ambaye amemuokoa, ambaye amemkomboa, ambaye tumaini lake Bwana. Tuajikabidhi mikononi mwako, napokaribisha uwepo wako ewe Roho Mtakatifu. Tuvie Bwana asubuhi ya leo, njoo ukasema na kila mmoja wetu. Jifunue Bwana kwetu, na ufunue Bwana njia za kwetu Bwana, uwe njia kuiendea itukupendeze Bwana. Bariki usomaji wa neno, pia Bwana huduma ya neno, likazae mazao yanayokubalika mbele zako, ya kubariki watu wako, ya kuokoa watu wako, ya kuponya watu wako, na kwa Bwana matumaini. Saidia mtumishi wako anaposema Bwana, siwezi Bwana bila wewe. Saidia Bwana wasikilizaji pia wakawe chini ya upako wa Roho Mtakatifu. Na kuomba tukiamini kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana mwokozi wetu. Tusome katika jina la Bwana Yesu. Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, hii ndio amri ya sheria ya Bwana aliyoagiza akisema, waambie wana wa Israeli wakuletee ng'ombe mke mwekundu asiye na kipaku mkamilifu, ambaye hajatiwa nira bado. Nanyi mtamleta kwa Eliazari kuhani, naye atakwenda naye nje ya kambi, na mtu mmoja atamchinja mbele yake. Kisha Eliazari kuhani atatoa katika damu yake kwa kidole chake na kuinyunyiza damu yake kuelekea upande wa mbele wa hema ya kutania mara saba. Kisha mtu mmoja atamchoma moto huyo ng'ombe mbele yake, ngozi yake na nyama yake na damu yake pamoja na mavi yake, na pia atamchoma moto. Kisha kuhani atatoa mtu wa mwerezi na hisopo na sufu nyekundu na kuvitupa katika huo moto unaomchoma ng'ombe. Ndipo kuhani atazivua nguo zake na kuoga mwili wake majini, kisha baadaye ataingia kambini, naye kuhani atakuwa najisi hata jioni. Na mwili na huyo aliyemchoma moto ng'ombe tazifua nguo zake majini na kuoga mwili wake majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Kisha mtu mmoja aliye safi atayazoa majivu ya huyo ng'ombe na kuyaweka yawe akiba katika mahali pa mahali safi nje ya kambi, nayo atatunzwa kwa ajili ya mkutano wa wana wa Israeli, kwa kuwa ndiyo maji ya farakano, ni sadaka ya dhambi. Na yeye ayazoae majivu ya huyo ng'ombe atazifua nguo zake, naye atakuwa najisi hata jioni. Na jambo hili litakuwa amri ya milele kwa wana wa Israeli na kwa mgeni akae kati yao. Bwana bariki neno lake, tuweze kuketi. Asubuhi ya leo najisikia kuwazungumzia ujumbe ambao nitauita maji ya farakano au maji ya utakaso. Haleluya. Tuweze kujua jinsi Mungu anataka tumkaribie tukiwa katika njia chafu, atengeneze njia kutuosha tukubalike mbele zake. Bwana apewe sifa. Tunaona hapa ilikuwa ni wana wa Israeli ambaye Mungu aliwaokoa kutoka nchi ya Misri, akawaahidi ya kwamba angewapeleka mpaka nchi ya Kanaani. Bwana apewe sifa. Na hapo walipokuwa katika safari, Mungu alijua wangepita njia gani, alijua wangepita wangekutana na maadui gani, wangetiwa unajisi katika njia gani, lakini kwa sababu aliwapenda, kwa sababu aliwajali, walikuwa ni urithi wake, alipenda wadumu wakiwa katika ushirika wake katika njia ya utakaso. Haleluya.
Na kwa sababu ndiye aliyewaokoa, ilibidi atengeneze njia ambayo ingewadumisha katika ushirika bila kula, bila kuwa najisi mbele zake. Mungu apewe sifa. Na ndivyo ilivyo ikiwa Mungu ametuita, ametuokoa, Mungu hapendi tuweze kuwa najisi mbele zake, watu wenye dhambi, watu wa makosa. Kuna njia ambayo ameandaa, haleluya, kila mara kuosha uchafu wetu, tuweze kudumu katika ushirika pamoja na Mungu mtakatifu. Haleluya. Maana Mungu hana ushirika na wenye dhambi. Mungu hana ushirika na wachafu. Mungu hana ushirika na walio unajisi. Haleluya. Ni Mungu mtakatifu anashirikiana na watakatifu. Ni Mungu mkamilifu anashirikiana na wakamilifu. Ni Mungu mwenye haki anaushirika na wenye haki. Ni Mungu mzuri anashirikiana na wazuri. Haleluya. Mungu akaribiwi na dhambi. Haleluya. Bwana pewe sifa. Dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Dhambi inaleta mauti. Bwana pewe sifa. Na ndiposa Mungu aliyekuwa na watu wake amewateua, Mungu aliyekuwa na watu wake anawapenda na hapa nchi ya ahadi, alipenda awadumishe katika njia safi hadi nchi ya ahadi. Haleluya. Lakini huyo Mungu hajabadilika, ni Mungu ambaye ameita kanisa lake, ni Mungu ambaye ameokoa kanisa lake, amekuokoa wewe, ameniokoa mimi, na lazima atudumishe katika njia takatifu mpaka tuweze kwenda mbinguni. Haleluya. Maana pewe sifa. Mungu hawezi kuruhusu maisha machafu mbele zake. Hawezi kuruhusu mambo ya kutia unajisi mbele zake. Ndipoza ukiwa Mkristo lazima ujiadhari na maisha machafu. Ukiwa Mkristo ujiadhari na maisha ya dhambi. Haleluya. Mungu hawezi kuvumilia dhambi. Bwana pewe sifa. Haleluya. Haishi miongoni mwa wenye dhambi. Anaishi miongoni mwa watakatifu. Bwana pewe sifa. Akamwambia Musa, enda ukaongee na wana wa Israeli. Bwana pewe sifa. Nawaambia kwamba nina agizo la milele la kuwadumisha katika ushirika mtakatifu pamoja na wao. Haleluya. Ni jambo la kufurahisha unapoona mfano huo. Maana mambo ya agano la kale ilikuwa ni mfano wa agano jipya. Haleluya. Katika Waibrania 10 mstari wa kwanza ikasema ya kwamba torati ni kivuli cha mambo mema yatakayokuwa. Haleluya. Kwa hivyo haya mambo tunayosoma hapa sio hadithi tu, sio historia tu, ni Musa alipewa katika mfano wa kawaida, ikiwa ni kivuli kwa mambo halisi, mfano wa kiroho. Bwana pewe sifa. Haleluya. Maana Israeli ikiwa taifa la Mungu ilikuwa ni mfano wa kanisa, taifa kamilifu la Mungu. Haleluya. Na yote Mungu aliyafanya na Waisraeli katika njia ya kawaida ilikuwa ni kivuli, ila ambayo angefanya na kanisa hali ya kiroho. Haleluya. Bwana pewe sifa. Niposa Musa akaenda kama anasema kwamba akamwambia Bwana Mungu asema hivi. Bwana pewe sifa. Na huyo Mungu aliyeongoa, aliyeongea na Israeli wakati ule, hajakufa, anaongea mpaka siku ya leo. Haleluya. Na Mungu aongee kupitia hata maaskofu wala wachungaji. Neno la Bwana linamtia nabii. Kwa hivyo lazima tuwe na nabii wakati huo ambao na Mungu litamjia. Haleluya. Bwana pewe sifa. Na nabii sio yule ambaye anajiita kuwa nabii, mimi ni nabii, hapana. Ni yule Mungu amechagua na kupaka mafuta na akamwambia wewe ni nabii. Alimwambia Yeremia, kabla umbike mama yako, kabla utoke, alikuchagua wewe, nikakutakasa, nikakupaka mafuta, nikakufanya wewe nabii wa mataifa. Ni manabii ambaye Mungu anawafanya. Haleluya. Nabii afanywi na kanisa, afanywi na chuo cha teolojia, afanywi na shule, nabii anafanywa na Mungu. Bwana pewe sifa. Haleluya. Naangalia Mungu akamwambia Musa kwamba enda ukawaambie hivi, hivi asema Bwana, na kutoa siku ya leo kuna hivi asema Bwana. Maana kama Mungu hajakufa, angali anaongea. Na Mungu akiongea, hawezi kupinga yale aliyoongea kupitia manabii waliotangulia. Hakuna nabii aliyempinga mwingine. Haleluya. Na kama nabii wapingani, hata wachungaji hawezi kupinga manabii. Hata wahubiri hawezi kupinga nabii. Maana nabii ni kinywa cha Mungu. Haleluya. Mchungaji sio kinywa cha Mungu. Askofu sio kinywa cha Mungu. Mwanateolojia sio kinywa cha Mungu. Nabii ndio kinywa cha Mungu. Haleluya. Na watu wote wanaokataa manabii wanaangamia. Hata kama wamesoma, hata kama ni matajiri, hata kama ni watawala wanaangamia. Apokeaye nabii hupokea thawabu ya nabii. Haleluya. Wapendwa, imefika wakati tujue nabii wa Mungu ni nani sasa.
Katikati ya mchafuko, kila mtu anasema mimi ni nabii, haleluya. Tunajua nabii wa kweli. Manabii wa kweli anatambulika ndani ya maandiko. Haleluya. Kabla Yohana akuje, alitabiriwa. Kabla Yesu akuje, alitabiriwa. Haleluya. Kabla Musa akuje, alitabiriwa. Na huyo Mungu hajabadilika bado. Akamwambia Musa, endo kaambie wana wa Israeli. Taifa la Israeli. Hii ndio amri ya Bwana ya milele. Wakuletee ng'ombe ng'ombe mke mwekundu asiye na kipako. Aliye mkamilifu. Haleluya. Mungu anadumisha neno lake. Hataki mchezo. Ng'ombe asiye na mawaa. Hataki sadaka za mawaa. Hataki nyimbo za mawaa. Hataki maombi ya mawaa. Hataki imani za mawaa. Sadaka yako lazima iwe kamilifu, isiyo na mawaa. Maombi isiyo na mawaa. Sifa isiyo na mawaa. Nyimbo bila mawaa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Leta ng'ombe mke mwekundu ambaye hana kipako na ambaye nira haijakuwa juu yake. Hajabeba mtu. Hajafanya kazi yoyote. Haleluya. Hajatumikia mwanadamu, hajatumikia shetani. Awe mkamilifu. Ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Ndiye mwanadamu wa pekee aliyezaliwa bila dhambi. Alizaliwa nje ya damu ya dhambi. Mwana mkamilifu wa Mungu aishie milele. Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Mleta huyo ng'ombe mwekundu kwa kuhani Eliazari. Kuhani mkuu, kuhani sio kwa mtu yeyote, lete kwa kuhani. Maana Mungu atumishia makuhani, makuhani wanawakilisha haja za watu mbele za Mungu. Kwa hiyo mletee huyo kuhani. Haleluya. Ila anapotekeleza anatengeneza njia ya nyinyi kurudia mimi. Bwana apewe sifa. Na kazi ya mhubiri mzuri ni kuleta watu kwa Mungu. Na ila walete lazima ajue njia ambayo Mungu ataikubali. Utamletea Mungu watu kwa njia yako. Utabariki wenye dhambi useme Mungu amewapokea. Lazima ujue njia ya kuwatakasa na kuwasafisha ili wakubalike mbele za Bwana. Haleluya. Mletee Eliazari kuhani. Na Eliazari aende nje ya kambi. Sio ndani ya kambi, nje ya kambi. Nje ya kambi zote. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tusiwe na kitu kimemzingira ndani ya kambi, kimemfungia. Bwana apewe sifa. Mahali hawajibiki kwa wanadamu. Hawajibiki kwa mfalme. Hawajibiki kwa mtu yeyote. Anawajibika kwa Mungu peke yake. Na mtu mmoja amchinje huyo ng'ombe mwekundu mbele ya kuhani huyo. Haleluya. Amchinje nje ya kambi. Ndiposa Yesu katika Waibrania 15 akasema kwamba ili atakase watu wake aliteswa nje ya kambi. Na tutoke tuende nje ya kambi tukichukua shutumu lake. Toka nje ya kambi ya madhehebu. Nje ya kambi ya mafundisho ya uongo. Nje ya kambi ya ulimwengu. Toka tuende nje ya kambi. Nje ya kambi za makanisa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Alafu baada kuchinjwa huyo ng'ombe, mtu mwingine atamchoma moto mbele ya kuhani. Hii mambo lazima ifanyike mbele ya kuhani. Kuhani akifuata maagizo ya Jehova. Haleluya. Na walipokuwa namchoma moto, Mungu aliagiza ili kuhani sasa. Haleluya. Achukue, achukue hisopo. Mtu wa mwerezi na sufu nyekundu, vitu vitatu atupe ndani ya hiyo moto. Hisopo inasimamia imani. Lazima uwe na imani ndani ya neno la Mungu. Sufu nyekundu inasimamia haki. Lazima uwe na haki ya Bwana. Haleluya. Na mti wa mwerezi unasimamia binadamu. Haleluya. Lazima awe ni binadamu ambaye anata njia ukombozi wa binadamu. Niposa Mungu asinge tuokoa akiwa roho mkubwa aishie milele. Hapana, alifanyika mwanadamu. Haleluya. Sasa akasema, angalieni bikira anachukua mimba, atamzaa mwana, mtamuita Emanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi.
Hallelujah. Amen. Vitu vitatu ndani ya moto. Bwana apewe sifa. Amen. Na vikiwa ndani ya moto. Hallelujah. Oh, ikisha choma ngombe, amekuja choma mavi yake, choma matumbo yake, choma ngozi yake, choma yote. Hallelujah. Amen. Ilikuwa inasimamia mateso ambayo Yesu aliyapitia hadi Kalivari. Maana Yesu ndiye ngombe wetu mwekundu. Niposa siku moja alipopeletwa mbele ya Pilato, haleluya, kabla apigwe walimavua mavazi yake wakamvalisha vazi jekundu. Maandiko ikitimia. Haleluya. Waliokuwa wanamvua mavazi walikuwa wanatimiza maandiko bila kujua. Maana maandiko lazima itimie. Na kama itimia wakati ule, hata siku ya leo maandiko inatimia. Bwana apewe sifa. Baada ya kumchoma ikasema mtu aliye safi sio mtu mchafu. Oh, mhubiri aliye safi sio mhubiri mchafu. Mkristo aliye safi sio mtu yeyote. Mtu aliye safi azoe ile majivu, ayaweke mahali palipo safi, sio mahali pachafu, sio mahali popote. Haleluya. Na iwekwe nje ya kambi, sio ndani ya kambi fulani. Hii ni ya kanisa letu, hii ni ya dhehebu yetu. Wokovu ni ya watu yote, ukombozi ni ya watu wote. Oh, haleluya. Mungu haokoi watu kwa sababu ni wa kanisa letu, hapana. Anaita watu kutoka mbali, mataifa yote, makabila yote, watu wote ni wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima tuende nje ya makambi ya makanisa sasa. Kambi ya madhehebu sasa. Hayo majivu iwekwe pale nje. Haleluya. Ndiposa mtu akifanya dhambi, akiwa najisi, kichafua na maiti, haleluya, wanachukua ile majivu. Mtu aliye safi, sio kila mtu. Bwana apewe sifa. Mtu aliye safi achukue hiyo majivu, ayachanganye na maji ya mtoni. Kiingereza kinasema running water. Maji ambayo inatiririka. Sio maji ya birika. Sio maji. Sio maji ya bakuli. Maji yanayotiririka. Haleluya. Yachanganywe na hiyo majivu, halafu nyunyizwe juu ya watu. Itawatakasa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio amri ya milele ya kutakasa watu wa Mungu na dhambi zao na makosa yao, ili unajisi uondoke. Haleluya. Warejeshwe katika ushirika pamoja na Mungu wao. Haleluya. Ilikuwa ni kivuli cha agano jipya. Bwana apewe sifa. Maana katika Waefeso 5 mstari wa 26, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kristo aliyejitoa kwa ajili ya kanisa lake. Maana alipenda kanisa lake. Si ungali anapenda kanisa lake? Kama analipenda bado, alijitoa wapi? Kalivari. Akajitoa akateseka, akachukua dhambi, akalipia deni. Haleluya. Ili kusudi alisafishe kanisa lake na maji katika neno. Haleluya. Bwana apewe sifa. 27 inasema ya kwamba apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hilo kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kanisa lilokwenda kwa Kristo lazima liwe bila mawaa, bila kunyanzi, bila uchafu. Haleluya. Mtu asikudanganye na kwenda kwa Kristo na dhambi. Hakubali hiyo. Alimfukuza Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni kwa sababu ya dhambi. Atakurudisha huko ukiwa na dhambi? Alihukumu Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi? Atakuachilia uende na dhambi zako? Aliangamiza siku za Noa kwa sababu ya dhambi? Hata leo ataangamiza ulimwengu kwa sababu ya dhambi? Lakini Mungu ambaye anapenda kanisa lake, Yesu akajitoa, alisafishe na maji katika neno. Sio maji ya mawazo ya watu, sio maji ya fikira za wanadamu. Lazima iwe ni neno safi lisilogoshiwa. Haleluya. Na linyunyizwe na maji yanayotiririka, ambao ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo neno lazima liwe chini ya upako.
Haleluya. Ndio lioshe watu wa Mungu na dhambi zao. Bwana pewe sifa. Sasa kuhani anachukua hiyo majivu ambao ni mfano wa neno la Mungu. Sasa maana Kristo alikuwa ni neno la Mungu ambaye alikuwa anawakilishwa na yule ng'ombe mwekundu, akateswa Kalivari, akauawa, akachomwa na moto wa mateso yake. Haleluya. Akiwa mwanadamu, mtu wa mwerezi ukawekwa ndani. Haleluya. Alikuwa ni mwenye haki, Bwana apewe sifa. Mpaka hata adui wake pia akasema, sioni hatia na huyu mtu. Bwana apewe sifa. Na alikuwa isopo, alikuwa na imani, akasema haleluya. Mimi nafanya mapenzi ya Baba peke yake. Haleluya. Na ikawekwa kwa sababu ya utengano nje ya kambi, ndiposa hakuna dhehebu laweza kudai ya kwamba Yesu ako miongoni mwao. Yesu ako nje ya madhehebu. Haleluya. Yesu ako kila mahali. Bwana apewe sifa. Ati Yesu ni wa kanisa letu, Yesu ni wa dhehebu letu. Hakuna mambo katika Biblia, hapana. Hatukuwa na madhehebu hapo mwanzo na haitakuweko mwisho. Hatukuwa na madhehebu mbinguni, haitaenda mbinguni. Chochote ambacho hakikutoka mbinguni hakirudi mbinguni. Haleluya. Ni neno litoka mbinguni, neno litakwenda mbinguni. Bwana apewe sifa. Yesu akawekwa nje ya kambi. Ndiposa neno la Mungu haliko ndani ya kanisa, mpendwa. Haliko ndani ya dhehebu, hapana. Neno la Mungu liko ndani ya Biblia. Maana Mungu anajifunua neno lake mwenyewe. Bwana apewe sifa. Na limewekwa pale nje. Tunahitaji tu kuhani kama Eliazari, ambaye ukiwa na makosa anachukua hiyo majivu ambao ni neno wakati wetu, achanganye Roho Mtakatifu. Kwa hivyo lazima apakwe Roho, ndiposa Yesu kabla hajahubiri injili anza huduma yake alibatizwa ndani ya maji. Na wewe kabla uanze huduma yako, batizwa ndani ya maji. Oh, haleluya. Sio upigiwe mikono, hapana. Uende uzamishwe kama Yesu ndani ya maji. Alikuwa mfano wako. Unasema, na kama tukienda mahali hakuna maji, ni jangwa, Yesu atembea kilomita nyingi aende kubatizwa. Kama kuna maji Turukana, kuna maji Lake Victoria. Kama kuna maji Ukambani, kuna maji Mtotana. Haleluya. Mungu hahitaji udhuru wako. Anataka watu walio na imani. Akisema wanasema amina. Baada ya kubatizwa, mbingu ikafunguka, Roho akamshukia. Wahitaji Roho Mtakatifu, batizwa, mbingu ifunguliwe, Roho akushukie. Akaanza huduma yake. Haleluya. Ili kusudi atakase kanisa lake. Na akasema, akaenda akita kanisa, akasema kwamba juu ya mwamba huu mimi Yesu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Sio juu, sio mchungaji atajenga, sio askofu atajenga. Hakuna mtu anajengea Yesu kanisa lake. Anajua walio wake. Anajenga mwenyewe. Mungu asipojenga nyumba, wanaojenga wanafanya kazi bure. Mungu asipookoa, wanaosema wanaokoa wanafanya kazi bure. Haleluya. Sasa majivu hayo yalikuwa yanachukuliwa, yanachanganywa na maji ya mtoni, yananyunyizwa. Haleluya. Na ukiwa na uchafu unatakaswa. Ukiwa na dhambi unatakaswa. Na ukishatakaswa unaweza kumrudia Mungu sasa. Ukiomba Mungu anasikia. Ukimsifu anasikia. Ukiimba anasikia. Haleluya. Lakini ukiimba na dhambi hasikii. Haleluya. Kabla tujaambia watu wamsifu Mungu, tuambie waoshwe na maji ya utakaso. Kabla tuambie wawe na kesha waombe, waoshwe na maji ya utakaso. Haleluya. Kabla wapande mbegu, watoe sadaka, waambie waoshwe na maji ya utakaso. Haleluya. Ilikuwa na yeyote asiyeoshwa na hiyo maji anakataliwa mbali na Israeli. Na yeyote anayekataa maji ya neno Roho Mtakatifu anakataliwa mbali. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Sasa ilikuwa inachanganywa. Kila mara wakikosa kuamini wananyunyiziwa imani inarudi. Wakiwa na mashaka, manunguniko, wananyunyiziwa, wanatulia. Haleluya. Hiyo ndio imejaa makanisani, imejaa kwa watu wa Mungu. Hawajui tufanye namna gani, wanaambiwa kuja huku, fanya hivi, fanya hivi. Mimi nakwambia hapana, kuna njia Mungu ameiandaa. Hiyo njia ni mtu aliye safi, sio mchungaji mchafu, mchungaji mwizi, mchungaji mwasherati. Lazima atakaswe yeye mwenyewe kwanza. Lazima aoshwe yeye mwenyewe kwanza. Haleluya. Ukuta mhubiri ambaye ana dhambi usende kuombea, haina maana. Mungu asikie maombi yake. Haleluya. Mtu mpisa mbaye ni mjinga, pengine ni mwizi, asikuombee, hiyo maombi yake haiendi popote. Ndio mimi siambii kila mtu aniombee. Lazima nikuchunguze kwanza, wewe ni mtu safi? Wewe ni mchungaji safi? Wewe ni mhubiri safi? Ilisema mtu aliye safi atazoa majivu. Sio kila mtu. Yeye ndiye angeweka hiyo majivu aliye safi. Lazima mwili uwe safi, moyo uwe safi. Neno safi la Mungu iwe ndani ya moyo safi wa binadamu. Sio moyo umejaa mawazo ya mali, mawazo ya siasa, mawazo ya kila kitu. Haiwezi kutakasa watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na hiyo tumaini letu wakati kama huo, turudie neno la Mungu na maji ya utengano ya kuosha wewe bila kujali umefanya nini, umeenda wapi, kuna matumaini. Neno la Mungu kupitia shuhuda, shahidi aliye safi, mhubiri aliye safi, ikiwa chini ya upako ukilisikia, amini. Haleluya. Inaosha kutoamini kwako. Inaosha dhambi zako. Inaosha magonjwa yako. Haleluya. Kwa mwimbaji mmoja akasema ya kwamba juu ya Kristo mwamba ulio imara na simama. Mengine yote ni mchanga unaozama. Hallelujah. On Christ the solid rock I stand. All other ground are a sinking sand. Na Kiingereza inaimba vizuri kumjua akasema ya kwamba matumaini yangu haijajengwa juu ya kile chote. Isipokuwa juu ya damu ya Yesu na haki yake. Na siwezi kutegemea hadithi nzuri ya kubariki. Njoni mkabarikiwe. Njoni na mna dhambi, hapana. Kuja njia ya Mungu kwanza. Safisha dhambi zako. Haleluya. Wataka baraka? Wataka uzima? Mungu ametengeneza njia. Maji ya utengano yako, neno la Mungu na Roho Mtakatifu itakuosha ndugu, itakuosha dada, msikilizaji. Ikishaondoa uchafu, ombeni Mungu chochote mtapewa.